Niliongoza kampeni ya Ruto kutoka kwa UDA. Na ile uongo tulikuwa tumeambiwa mnakumbuka. Vile mahasla atasaidika, mama mboga, watu ya boda boda, pastors wote, hata hawa wachungaji wote walidanganywa. Mkumbuke vile hata hawa walikuwa wameambiwa, walimu wote, na mkikumbuka, utakumbuka magano ile alikuwa amesema ya kwamba hakutakuwa na extrajudicial killing. Kabisa alikuwa amesema kwa wakati yake hakuta mtu hata mmoja ataweza kuuliwa na polisi akiwa hajapelekwa kotini. Pia alikuwa amesema hakutakuwa na ubomwaji wa manyumba, na akaapa sisi tukiwa na yeye. Hiyo yote zaidi aliingia, alikuja akawa mtu mwingine, akipanua mdomo tu hivi ile anaongea yote ni uongo. Ikawa uongo throughout. Maisha ile tulikuwa tunatarajia iwe iko rahisi, gharama ya maisha ikaongezeka. Watu wote wakakuwa wamekasirika sana. Akianzishwa na watu wetu wa Mount Kenya. Sisi tunaomba pole sana nyinyi ambaye mmekuchagua Ruto. Sababu tuliwaletea shida kubwa katika nchi hii. Tunaomba pole, mlikuwa mmeona. Na tunaomba msamaha kwa sababu hata tulikataa maneno ya Uhuru na alikuwa na mtu yetu. Kwa hiyo nyinyi mliona mbele, sasa tumekubali kuwafuata. Sisi wote tumesema hapana, sasa nyinyi mlikuwa mmeona vizuri. Na ndio naona sisi wote tukikumbuka bila mheshimiwa Kalonzo Musyoka walifanya kazi nzuri sana na mheshimiwa Kibaki akiwa deputy wake president. Sisi wote tumeamua tunafuata mheshimiwa Steven Kalonzo Musyoka akuwe rais. Nyinyi mimi najua nyinyi hamjaamini atakuwa rais. Wale wanaamini sana ni watu wa Mount Kenya. Sababu sisi tumeona marais wangapi? Watatu. Tuliona Kenyatta akiwa rais, tukaona Kibaki akiwa rais, na tukaona Uhuru akiwa rais. Sasa vile Kalonzo anakaa tu namna hii tunamuonanga, huyu atakuwa rais 2027. Kwa hivyo mjue muwe committed. Seriously. Aibu kama hii tumeona Mutuse anapewa pesa. Hata kama uzuri hapo sio mtu ya waipa, huyo ni mtu ya si chapu chapu, maendeleo chapu chapu. Na si mtuwa hapo kwa serikali. Sisi tunajua yeye si wa kundi yetu. Lakini pia hiyo kununuliwa pesa kidogo namna hiyo, alafu utakuwa unasaliti watu ndio waharibie picha ya Kalonzo. Sisi tunajua walichagua huyu kwa sababu Ruto na timu yake wanasikia ile nguvu Kalonzo wako naye katika Mount Kenya region. Wanajua watu wote wa Mount Kenya wako na Kalonzo. Sasa wanataka kumuharibia, ndio watu wa Kikuyu wengine wanasema hapana, hata yule Mukamba anatumika. Lakini watu wameshajua. Na sisi tunashukuru sana. Mheshimiwa wenu hapa bwana Ibui amesimama kama dume huko kwa bunge. Akawatoa aibu, akatoa hakuna mtu ambaye ame sisi kwetu Mount Kenya tunajitahidi sana kwa ajili ya sababu. Siku ile mjadala ulikuja kwa bunge, mheshimiwa wenu huyu alisimama kama dume tano pamoja. Hebu tupigie makofi tafadhali. Alitetea huyu. Alitetea Gachagua na akatetea kama mwanaume na akaongea ukweli. Na tena mmeona hawa senators wakiongozwa hapa na Mr. Wambua, senator wenu hapa Kavindu, Maanzo na wale wengine wote ma senators hapa wa wametufanya juhudi, they have made us proud. Wamesimama imara mpaka wakafanya masenata wa huko Kajiado, wengine kutoka Busia wakasimama imara. Sisi tukiwa watu wa Mount Kenya tunashukuru sana. Na tena pia tunashukuru mheshimiwa Steven Kalonzo Musyoka kwa sababu kama sio yeye amesimamia opposition, saa hizi sio yote tungekuwa tumemezwa. Simuliona Raila alienda. Si alipewa binti. Wamejaribu kuitia mheshimiwa Kalonzo binti. Kalonzo amekataa. Amesema atasimama na mwana hii na mwananchi. Na mimi niwaambie kwa sababu wa Kikuyu. Nilisema na Asia yake Kikuyu ngei. Eka. You I go on the Oyamenda. Gemea ya tene. Ya ibinda ya ngei na Kenyatta. Na ya Kifaki na Kalonzo.
ezumi watuna atumukie. You, if you on them, akamba na iko na miru na embu, tuwe na geme esu, emwe. Nemuwa kwa tia, tuwe na tengale emwe, tuwe team, strong. Tongo se dono, ne kaloso, mosioka, no okoka atuike mozumbe. Na ulu kinyata eba ulu, tomu ze ulu, tuwe na aketi muni, ijini. Hakuwa hapo ndani ya naguruma ndani kwa hiyo timu. Kwa hivyo, Mungu wabariki sana, na tuko pamoja, na tulisema nimuvia mungu. Thank you so much. Asante sana Waititu kwa rambirambi zako. Kwa wakati yu.